waziri anaitwa Franklin Mithika Linturi, wewe unamjua. Si ndio? Pangeni na yeye county government, kama county government wasipopanga wewe upange, tuwe na store hapa, tulete mbolea ya watu wa South Mugirango ikuje hapa. Kwa sababu tunajua nyinyi ni watu wa bidii, mutazalisha chakula yote, mutaweka mambo ya kahawa, mutaweka, tutawapatia hata ya miwa, mutaweza kutumia, ndio tuweze kuongeza productivity, ili kila mmoja wetu aweze kuongeza mapato ya shamba yake, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya miwa, kama ni ya mahindi, kama ni ya ndizi, kama ni ya muhogo, hiyo yote, tuweze kuzalisha chakula, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Na ndio nimewaambia hao watu wengine wanatusumbua na maandamano na masufuria kwa kichwa. Hauwezi kupunguza gharama ya maisha, hauwezi kupunguza gharama ya unga ati kwa kuvaa sufuria kwa kichwa, ati na kupiganisha watu kwa maandamano. Hata kwa dawa, hata kwa uganga, hata kwa uchawi, bei ya unga haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Ama inaweza pungua? Hata uweke sufuria kwa kichwa sijui siku ngapi. Pengine uwakishe moto kwa kichwa ndio kichwa yako hiyo. Unajua hii ni upuzi mingi sana. Sio kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Na ndio tumesema tunataka kutumia kilimo kuzalisha chakula na vile vile kupanga pesa kwa mfuko ya wakulima wetu, na vile vile tupange through our county aggregation and industrial parks, tupange mambo ya storage, tupange cold rooms, tupange agro processing, tuongeze value addition, tuweke mpaka manufacturing, ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira, na vile vile tunapanga vile wakulima wanaweza kuongeza dhamana katika mazao yao, so that we can increase the incomes for our farmers. Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa, mpango yetu ya tatu ama ya ine ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga ajira ya vijana. Vijana muko? Vijana wa South Mugirango muko? Mbona sikii sauti yenu? Nataka usikia sauti ya vijana. Sikizeni. Makosa tumekuwa tukifanya katika taifa letu la Kenya for a long time. Tunapanga elimu ya vijana, primary, secondary, college, university. Lakini hatujakuwa na mpango kamili. Hawa watoto wakitoka shuleni wanaenda kufanya kitu gani? Ndio unaona watoto wengi wanatoka shuleni wanaenda wanahangaika. Ni kweli ama si kweli? This time round niliwaambia mbali na kupanga vile tutasomesha watoto wetu, lazima tuwe na mpango maalum ya vile watapata ajira. Na ndio kwa sababu katika budget yetu hii tumeweka pesa ya mambo ya housing, kwa sababu tunataka kutumia housing kutengeneza ajira milioni moja Kenya. Vijana wa hapa South Mugirango, mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa Kisii, kwanza nyinyi watu wa Kisii ndio mnahitaji housing kuliko sehemu nyingine yote ya Kenya, kwa sababu ardhi yenu imeanza kuwa ndogo. Mimi nataka niwaulize, hii ardhi ya eka mbili, eka tatu, eka tano ikikatwa kwa vijana wa nne watano, kutakuwa na mali ya kuzalisha chakula kweli baada ya miaka mbili tatu? Sisi tutakuwa tumepotea sisi wote? Ndio tunasema tunafanya housing, so that tufanye land consolidation, badala ya kuishi kila mahali tuweze kuishi mahali moja, ili shamba ile imebaki tuweze kutumia kuzalisha chakula, kwa sababu wananchi wanaongezeka lakini ardhi haiongezeki. Lazima tuwe na mpango kamili how we are going to make sure that we eliminate land fragmentation that is threatening our food security initiatives, and we must make sure that we are working together. Kwa hivyo nyinyi wangwana wa Kisii, hizo nyumba ambazo tunataka kujenga hapa awamu ya kwanza, na mimi nitarudi hapa in the next 1 or 2 months, I'll be back in Kisii kuja kuanzisha program ya housing. Hapa tunataka kujenga nyumba 5,000 ya kwanza, na tunahitaji vijana karibu 30,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Kisii mko tayari? Yes. South Mugirango mko tayari? Yes. Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Yes. Si tulisema kazi ni kazi? Yes. Ya plumbing ikitokea simutafanya? Yes. Ya electrician simutafanya? Yes. Ya carpenter simutafanya? Yes. Ya plumbing mtafanya? Yes. Ya mason mtafanya? Kazi yote imepatikana, nyinyi ni watu wa kuchagua kazi? Si kazi yote tutafanya? We must do it. Ya,